Sasa anataka tu afadhali mtoto wake apate tu mahali pa kufanya nini? Pa kukaa. Aitwe ni bibi ya fulani. Afadhali kuliko kuishi kusikwa kwao. Mpendwa, tuna mtu ambaye anaishi maisha ambayo sio yake. Kuna mtu ambaye ndoto yake imekamatwa. Kuna mtu watoto wake wamechukuliwa. Kuna mtu kazi yake imevitiniwa imeisha. Kuna mtu nyumba ulipoanza kujenga imekamatwa. Haiwezi soma. Nakupa moyo. Kitovu chako hakikukatwa, kikaoshwa, kikatiwa chumvi. Na asubuhi ya leo, ninataka usimame kwa miguu yako miwili, ukate sasa kitovu yako wewe mwenyewe, kwa maana mama alishindwa, papa akashindwa, wewe mwenyewe sasa, nataka tukusaidie. Uikate. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Okoa Jahazi. Unaitwa Okoa Jahazi. Sababu wakati nimesumbuka, nimepita kwa mama kijiji anasema hapa kwangu hapana. Nimepita kwa Emmy anasema hapana. Nimepita kwa mama Sema anasema hapana. Kadalia bora ingereza. Ingereza. Sababu gari ya kugereza ameshinda. Lakini kwa sababu amesikia mlango imepishwa, ni vizuri ujui amebeba nini na ana nini. Lakini kwa sababu mlango imepishwa, fanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuambia. Yes. Ndoa yako iliyoharibika, iwapo naenda kusimama kwa msimamo, ndoa yako bado ipo. Amen. Ukipigia simu chukua. Hey. Ukipigia simu fanya nini? Na ukiitwa kwa mazungumzo uende. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio namuzeka. Ukiitwa kwa mazungumzo mama aenda. Ukiitwa kwa simu mpigie simu chukua simu. Kwa maana Yesu atakuja kama mwizi. Ulicho kidharau, jiwe lililodharauliwa limekuwa jiwe lili ambalo linaheshimika. Sijui kama wewe unanipata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwenzako alikufanyia vitina kasi kakatika. Mwenzako alikufanyia vitina amani ambayo ulikuwa umeitana na rafiki yako kakatika. Ninakupa moyo kukuambia ya kwamba ndoto uliyoiota kuna uwezekano uliota na ikapotea, kuna uwezekano kurejea tena. Naomba simama.